hizo dojo sikuwa nimechokea nilizitei tu zikaisha. Unaweza kopa 1000 na wewe ununue sukuma wiki. Ufanye profit na ikusaidie sana. Have you ever taken a loan to help you get out of a tricky situation? Inasaidia mtu sana. Kama uko na mgonjwa, kama una rent, mambo kama hiyo. Inasaidia nikiwa maternity leave. Kama mimi sigeridhishwa na mtoto na unaona sasa nilikopa kwanza kwa simu, immediately ukawapea ukatoka kwa osi. What's the most amount of money you can say you've ever borrowed in order to do something? Is that person no? Most 30k. Kitu kama 10,000. Between, let's say, borrowing from these mobile apps and asking a friend for money, what do you think is less stressful? A mobile app ndio convenient juu. Best hata kutoka mazee. Lakini sasa ukienda kwa app, si kuna zile unatakaga zile nini conditions wanadai. Ukipita terms and conditions unapata hizo loan. So app ni better off. Either app or bank. I have my limits. Yeah. Wewe kuna beshte yako fulani labda ameka makakuomba pesa? Yeah. So many. Yeah. Now, ikifika time ya kulipo, lilipo instant ama mlizungushana? Actually, out of those who have ever borrowed me, less than 10% have paid. Sijui kunaenda ngazi. Mtu anakuja hapo anakuomba do fit lakini ikifika ni time ya kurudisha inakuwa ni kusumbuana. Sijui kwa nini. Have you ever taken a salary advance to help yourself get out of a situation or to pay for something? Yes, very frequent. Ulikuwa umechukua salary advance kufanya nini? Yeah, school fees. There was an issue at home which required money and I had to go and beg my boss to give me an advance to settle the problem. Have you heard of MCo-op Cash? No. Nimesikia but sijaitumia. Sijaisikia bado. Yes, I've heard. Inafanya mambo na courier. So I can remember motorbike ilikuwa ili break down. Nikaona there's another guy akaniambia nikamwambia wewe bwana nataka pesa akaniambia na pesa but si una bank na cop si ujaribu so nikajaribu nikapata 11,000. MCo-op Cash is an app or it's a service being offered by cooperative. So there's an app you can download on your phone or you can use the USSD code for *667#. And then it gives you the options to take loans. You can take a loan from your salary account, or if you have a business account, you can also take a loan from there.